wewe ni bahati nasibu. Ni kama unaweza anguka pande hii ama pande hii. Yaani shetani anakuhubiria mpaka mahubiri yangu usikie. Yaani yeye ndiye unamwamini kuliko pastor. Akikuonyesha kwamba unaweza anguka kesho. Let me tell you. Every believer who thinks that they can backslide tomorrow, they don't do anything meaningful for God. Sasa kila wakati wanakaaga wakijaribu kujisimamisha wasianguke. Bonge anasemanga hivi, mchungaji leo ni Bonge. Anasemanga kwamba God has already saved you. Help him to save another person. Stop thinking about you. Amen. He has already saved you. Help him to save another person. Amen. Unaona? Wewe hakikisha tu kwamba umeitwa kwenda umeokoka kwenda. Ingia uchape kazi. Ukifanya mistakes katika kufanya kazi, Mungu akuhesabiaje hiyo? Mungu anasemaga anyway umevunjia jembe kwa kazi, tutakupatia ingine uendelee kufanya vizuri. You have learned something, continue working. Naelewa, hakuna time ya kwamba eti hii na hii nijizuie nisifanye mistake, alafu na hii ingine nifanye kazi perfect. Utangoja mpaka accounts come home. We work as we make all the mistakes. Watoto wako kama wamevunja glass wanajua kupelekana glass vizuri jikoni. Samona wewe huko wao wakati walivunja glass. Wewe unaona Mungu anaweza kuua wakati unafanya mistake moja. Wewe kama ukiwa muovu hivyo au kuua. So forget about wewe sasa. Trust ya kwamba God is able to do a good work of saving you completely. Amen. Sawa eh? And you begin now to do what he called you to do. Bila kujali. Unasema jana nilifanya mistake, unafanya kama Martin Luther ambaye shetani alikuja na list ya ukafanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi. Akaichukua, akaisoma. Akaambia shetani ni kweli. Lakini akachukua kalamu na akaandika pale pale chini. But the blood of Jesus has cleansed me from them all. Amen. Akamupishia takatifu. Kwa sababu one of the most crippling weapon ya shetani ni kukuonyesha you are not good enough. Ama haujahitimu, haujakubalika. Unasimama unasema kwamba ni sawa. Hata mimi mwenyewe najua kama nikiangaliwa na hiyo macho niangalia nayo kweli siwezi kubalika. Me one thing I normally tell people ni kwamba nikiona watu wananiangalia hivi kama vile wanaangalia kama niko perfect. Nawaambiaga in fact this is in fact ni mbaya. Ukitokea hivi ni sorare vizuri tutakuwa mbaya, utauona. Nakwambia tu kweli utauona. Yaani unizunguke hivi tu vizuri, unizunguke pande hii, unizunguke tena pande hii, hauwezi kosa mbaya, utauona. Unaweza nichukia kwa sababu ni mfupi kuliko vile napendaka watu wakiwa. Unaweza nichukia kwa sababu vile naongea. Kabla hata hujaona huo ubaya, huo ubaya utatiwa moto zaidi na kwa sababu kuna kitu ulichukia kabla sijafanya chochote kizuri au kibaya. Na wewe hivyo hivyo. Kwa hiyo ni concentrate na hiyo sitafanya anything really for God. Si ndio? But I concentrate on my strengths. I know what I can do best. I concentrate on that. As I do that, God begins to perfect zile zingine zenye nimeshindwa kutengeneza. Anaenda to perfect hivyo mpaka tufike kule tu. Tell me, ya mwisho. Do you think ya kwamba kwa sababu watu wakikambei wanatuelezeaga uzuri wao ndio tuwachague, si ndio? So do you think that President Kenyatta is the best human being we have in Kenya? No. But why is he the president? Why? Katikati ya matatizo zake zote, halijiamini ya kwamba ninaweza. Sindiwe? Sasa wewe tatizo yako ni hiyo tu. Unafika pale kwa biashara yako unaangalia kioski hivi, unaona hapo ni mwisho. Yaani wewe huwezi kuwa na una zile nyumba kubwa ziko pale town. Zile nyumba kubwa. The tallest buildings in Mombasa. Wewe unaonaje kwamba itaweza kuwa yako? Yaani kabisa kwa akili yako, hapa unaonaje kama ni za wanadamu, za watu wenye macho mbili kama wewe? Masikio ni mbili tu. Ukiangalia vizuri, wengine wako wafupi kuliko wewe. Na wengine labda hata hawajasoma kama wewe. Lakini tatizo ni expectations zetu. Siko na shida. Mimi tukienda mahali kama juzi nimetembea na driver le gari hii nikaangalia kinyumba hivi kanyumba nzuri sana zimejengwa za kukaa zenye mtu anaweza kukomboa. Mimi mawazo hiyo ya nyingiaji ya kwamba tunaweza kukomboa kamoja kwa ofisi pale ya ministry ya kuhubiri. Hiyo mawazo ya nyingiaji. Mimi nawaza hivi, kwa nini isiwe yangu akomboaje hapo?
again. I want to see a lens here, but God loves the black skin. Vile anapenda the white one. Hiyo tutakumana Mungu mpaka ndege ya lens. If nikiwa mhubiri mweupe ninaweza nikanunua ndege yangu. Why not nikiwa mhubiri mweusi? Hiyo tuko hapo na Mungu. You remember what Bishop preached to us the other day? You know an explosion? I think it was the first message, ndio? Akitwambia kwamba wewe you are not black. It's only your house.